My name is Mary Musyoka. We attended the Kamba Festival on Saturday, September 14th. And we got personally, I got harassed sexually by a bouncer. It was really sad. I confronted him, and what he told me is, yeye ni serikali, hakuna mahali ningempeleka. He actually went ahead to tell me that atanipatia namba ya mkubwa wa polisi wao ni mreport. There's nowhere I would take him. And he also harassed my friends, yet we were at the VIP section for at least a better treatment and security. It was really sad. It was really sad. And he was targeting women alone who didn't have company or maybe people to protect them. We had a horrible, horrible night. Okay, my name is Nancy Wamboi. I attended the Kamba Festival. We expected, as for me, I expected a fantastic night, but I was harassed. And the guy harassed me in a way that it traumatized me, since I'm a victim of harassment in my childhood. Mm. So it affected me so much. And when I saw Mary Musyoka, she's my friend, she posted something on TikTok, and that encouraged me to speak out, because I was afraid of talking because it has traumatized me. But due to her talking publicly, it made me come out and report it, and she encouraged me to come and report. And that's why we are here at the police station to report the case. Niseme ya kwamba nashukuru sana Mary, namshukuru sana Nancy kwa ukakamavu wao kujitolea na kuzungumzia haya maneno yaliyofanyika pale Carnival. Ni sherehe ambayo hata mimi kama kiongozi niliweza kuhudhuria, kiongozi wa Wakamba. Haya siku ya tarajia, na wakati niliona yale maneno wamezungumzia kama pia wasichana, na mimi nilikuwa pale, nikaona nichukue jukumu na tuweze kuja kwa Madam OCPD Langata tuweze kuripota haya maneno, kwa sababu ni vibaya sana. Na no above the law, iwe kana kwamba wewe utafanya upasavyo, na hasa kusexually harass wanawake, ukisema ya kwamba hakuna chochote, hakuna sheria yaweza chukuliwa, kwa sababu uko juu ya sheria. Na namshukuru sana Madam OCPD, Madam Monica Kimani, wakati tulizungumza na akasema atatupokea, ametupokea. Tumepatiwa Madam Officer Paris wa Gender Desk, wameweza kuandikisha ile ripoti, na amenihakikishia ya kwamba watafanya juu chini wakiwa na DCIO, walete wale culprits to book, because sisi kama viongozi lazima tuhakikishe kwamba tumeona wameletwa hapa behind bars. Watueleze hiyo nguvu ambayo wako nayo ya kuwa wanaweza kuwa wanaharas watu na sheria isiwachukulie mkono, ndio tuweze kuelewa. So natarajia within the shortest time, kwa sababu najua wako tu hii Nairobi, wataweza kuletwa hapa na tuweze kutatua hii kesi, iwe funzo. Iwe funzo. Nimesikia pia kuna kijana ambaye ni wa media team alipigwa, akavunjiwa kamera yake. Nimefurahi kupata ya kwamba hata hiyo kesi imeripotiwa hapa hapa kwa Madam OCPD. Na nina imani ya kwamba akileta atatuambia media ambao wanafanya kazi yao, ambao hata mimi walinipokea, inafika namna gani, ambao ni wa young people, wamejitolea wafanye hiyo kazi. Wewe uchukue kamera yake na uvunje bila kuwa na utu. Ni uchungu sana. Ni uchungu sana. Kwa hivyo natarajia OCPD, tutaona hao watu umewaleta hapa kwako waweze kujibu mashtaka. Asante. Kwa majina ni Monica Kimani na ni OCPD wa Langata. Nataka kusema ya kuwa leo tumepata ripoti kutoka kwa hawa wasichana wawili ya kuwa tarehe 14 Jumamosi iliyopita, wakiwa Carnival, wakati kulikuwa na sherehe ya Kamba Night, waliweza kukua harassed na wanaume ambao wanaonekana kwenye kamera. Na the lead ile tunapata ni kuwa ni bouncers wa some TikToker.
So hiyo ni lead nzuri ambayo mimi pamoja na DCI wangu tutafuata, na kwa muda usiokuwa mrefu I know we'll have the results. Now onyo yangu, the warning that I'm making is that upande huu wa Lang'ata kuna social joints nyingi na events kama hizi ni nyingi, na kuna kuja wasichana na kuna kuja wavulana pia, na it is very bad wakati wasichana wadogo kama hawa ni watoto wetu, they cannot enjoy themselves, hawawezi kufanya kile kiliwaleta kwa sababu kuna wanaume, na nimeona kwenye hiyo kamera ni wanaume watu wazima ambao naamini ni watu wana boma zao pia, wanaweza kufanya usiku wao uwe usiku ambao hawakutarajia. So onyo ni kuwa tutachukua hatua kwenye hawa watatu ndio wawe pia funzo kwa wengine wenye tabia mbovu kama hizo. Na kwa hawa wasichana wetu pia nataka kuwashukuru for even coming out and bringing this to light. Tulikuwa kule, tulikuwa na security, but we did not catch this one. So asanteni, na mtatusaidia hata in future we will be careful and we will be sure to deploy even inside the venue. Asante. Na sekana taliki 14 tunai carnival cha thiki sio cha Kamba festival, na twethe aba mwe na cha thiki nai chailu na kinai kinene na ninoni, na kubikia ibika Monday ninona TikTok ya Mary e report kanane mana harassed sexually ni bouncers mana ibo, na nosa atu anena na nosa atu ananena na Kioko na mukulia maunda ane meva. Na weki yoko nuna report ye over station, ino, ana weta be and mange we simo. Na on top of that, no na niweka public apology kwa kila kinekikie. Na no mubea ta organizers, mo ni maneki apology. Lakini nasi ati, nu dhoku kutuika andu. Me wanimo, me above the law, we sekwithia, vayendo me kwa. Na we sekwithia, ni makuaras, etu wa nini. Nikindu cha uzuni mono. Na nini sikana na support ya Madam OCPD wa Lang'ata, Madam Monica ula tuoka na atutho chanesa na tunenga desk ya ku report sinduino au measu mea tatu ni makwetwa ba kenda matutabiati ni mo matuikie au mewe sipidia. Nini se au measu atatu ni makwetwa ba, nina imani na Madam OCPD na ndwasu ni makumose we atua ila ya ile we sekwithi ya ki kine kika ingi. SPM Buzz.